Leo tuangalie namna ya kutengeneza fomu hii hapa ya login, ambapo user ataingiza email address, kisha ataingiza password, kisha atabonyeza sign in. Akibonyeza sign in, kakosea username na password, so lazima uonyeshe message hii kwamba amekosea kuingiza username au password. So tutatumia JavaScript, PHP pamoja na HTML, lakini tutatumia database hii huku ya MySQL. Objectives ni tutatengeneza registration form, kisha baada ya kujisajili atakuja kulogin hiyo user na kisha atakuja kutengeneza database ya MySQL. Users watakuwa na privilege tatu. Kutakuwa na user anaitwa admin na students, na user anaitwa instructor. Na kila mmoja akiingia anatakiwa aingie kwa privilege yake. So utafungua editor ambayo unatumia kuandikia code za HTML, kama unatumia Notepad++ au Visual Studio Code, au kama unatumia Eclipse. Mimi natumia hii hapa Dreamweaver. So utatengeneza hii hapa structure document. Of course utaanza na HTML head, hizi zinaeleweka, title, then head utaifunga. Utaoje kufungua body hapa, then hapa body utaifunga, na hii inajulikana. Ndani ya body mtatengeneza form. Form yenyewe ndio hii hapa ya HTML, ndio hii tunayotengeneza hapa. So utaandika form, then utaandika form action. Action then equal to action, manake ni kipindi zi data na zisubmit lazima ziende kwenye PHP. So hilo file ya PHP ndo naliandika hapa, ambalo itaprocess hizo data. Sasa file lenye mimi ni hili hili ambao nalitengeneza hapa, of course sijali save. So nita save file langu hili, nitabonyeza save, kisha nita save hili file kama index au register, yani afanye registration, then .php. So nitatafuta file extension. So kama unatumia notepad ya kawaida utaandika register.php mfano. So register.php andika hivi, au unaweza kuchagua kama editor yako ina hizi list, utachagua utaikuta hapa PHP. Kisha utaenda kuisave kwenye local disk C, kwenye of course kwenye XAMPP, kwenye htdocs, hapa utasave ili file lako. So mimi nitaisave hapa, tafanya registration. So form action, action hii form ibaki hapa hapa. Then method ni ile njia ambayo natumika kuzisend hizi data, of course natumia posti. Then name, so form lazima ina name. So name, jina la form ni andika tu form 1, then form yako equals. So kinachofuata sasa hivi ni kuandika hizi input fields. Of course itakuwa ni hizi za kuingiza hizo data, input fields. So nitakuja hapa, nitaandika input type ni sawa sawa na text. Text. Then just write placeholder, hii inaitwa ni email, itakuwa kama placeholder, by then una close. Lakini lazima uandike name, so utakuja hapa utaandika name. So name sawa na email. So utaweka break, utaweka break hapa, utaweka break. So baadaye nitaicopy hii hapa, nitakuja nitaipaste hapa chini. So input type text, placeholder hii itakuwa ni phone number. Then hii itakuwa ni placeholder, lakini name itakuwa ni just a phone. Then na paste tena hapa chini, hii itakuwa ni input type, hii itakuwa ni username. Of course username na name hapa naandika ni username. Then username. Yeah, so ya mwisho itakuwa ni just a password. So hapa naandika password, placeholder, then name itakuwa ni password. Then nakuja kutengeneza button ambayo ataibonyeza. So input type, just write type, itakuwa hii input type ni sawa sawa na submit, itakuwa ni submit. Then value ni kile ambacho kitaonekana pale. So value ni sawa sawa na register. Yes, register. So name ni sawa sawa na submit. By then na close hii hapa form yangu. So nikirefresh, nikisave changes, ngija nikarefresh page yetu ile, of course ipo kwenye local host. So nitaandika hapa local host, hii hapo nitaiona hii hapa register, sababu tumesave pale nje. So form yetu itaonekana namna hii. So akijaza hizi taarifa itakuwa tuzichukue tuje kuziweka kwenye database. So utafungua database yako
server utaandika local host, hii hapa utaandika hii hapo forward slash utaandika php my admin uta click enter. So itafunguka namna hii, utakuja kubonyeza hii hapa new, then utakuja kuandika database. Database nataka nitengeneze mimi jina la database, nitaandika login sample. By then nita click hii hapa create, kisha nitatengeneza columns hizo ambazo itakuwa itapokea email, phone number, username na password, because itakuwa 1, 2, 3, 4. So hapa nachagua na kutengeneza column hizi 4. So nikitaka 5 nitabonyeza hapa 6, so 7 nataka 4. So hii itakuwa ni users, inaitwa users. Lakini cha kukumbuka kwamba hapa kuna kutakuwa na role, kutakuwa na role, kutakuwa na admin, students na instructor. Huyu hapa kutakuwa na hizi role tatu. So tutakuja hapa kwa chini kidogo hapa, tutatengeneza hiyo role. So just think you save hapa. So hapa ni role na hapa tunaweka role. Kwa itakuwa ni hizi hapa input fields tano. So tutakuja huku tutaongeza hapa tano. So users ndio click go. So ya kwanza itakuwa ni just na email, ya pili itakuwa ni just a phone, ya tatu itakuwa ni user, ya nne itakuwa ni role, ya tano itakuwa ni password. Then email hii itakuwa just a variable character, data size ni 100, lakini itakuwa ni unakuja kuchagua hapa kwenye hii constraint general index na click unachagua just a primary key, na click hivi maana itakuwa ni unique. Then phone data type ni just chagua int, data type ya phone ni int. Then username just ya variable character, data size ni 100. So int yenyewe maximum ni 11, so by default tunaiacha. So role just itakuwa ni variable character na itakuwa ni 100. So password na yeye itakuwa ni variable character. So variable character na yeye inachukua alphanumeric. So by then unakuja kuclick save. So database yetu hii inaitwa login sample, hii ndo physical schema yetu hii hapo. So nitakuja hapa nitasema huyu mtu akibonyeza hii button hii hapa, akibonyeza hii hapa button ya register, inatakiwa sasa hizi data tulifanyaje, tuziprocess. Nakumbuka hii button ya register ni hii hapa, nimeipa name submit. So hapa tunatengeneza kodi za PHP hapa chini ya form. So nitafungua tag za PHP ni hii hapa. PHP hapa nimefungua, then hapa nimefunga. So nitafanya connection kati ya hii web application yangu moja ya database ziweze kuonana, ili data ziweze kwenda kule. So nitakuja hapa nitasema my SQLi underscore connect. Of course hii inafahamika kwa sababu ni built-in function kwa ajili ya kulogin kwenye database, na inadai argument 4. Ya kwanza ni wapi ambapo na connect, ni server. Of course hii server ni ambayo ni local host, local host. Then inadai user by default ni root, inadai password ni hana root, hana password. Then inadai database ambayo naenda kuconnect, tuisema inaitwa login sample, ndio jina la database. By then hiyo sababu ni statement kwenye programming na terminate. So nataka ni test connection kama imekuwa successful. So hapa nitatengeneza variable, nitasema variable com ni sawa sawa na MySQL connect. Kisha nakuja kusema sasa hapa variable con, if variable con kama connection imekuwa successful, then just echo something, then echo namna hii, labda pengine you connected. Kama imekuwa connected, you are connected. So nikija niki refresh page yangu hapa, you are connected, maana yake nimekuwa connected. Sasa hapa nilipokuwa connected, vipi kama connection hamna? Maana yake kwa connection hamna, ndio katika upande wa else na kwenye nitaiko echo database not found, maana yake database hiyo haipo. By then ngoja na terminate. Sasa hapa ambapo connection imefanyika, ndipo nataka nizichukue hizi data na nizipeleke kule kwenye database. So email, phone number, username ambazo ni hizi ambazo atakuwa anaingiza hapa. Kwa hiyo lazima utengeneze variable kwenye PHP. So hapa ndani natengeneza variable. Hapa nasema hivi, ikiwa jambo la kwanza kabisa ataibonyeza hii button ya register. Endapo ataibonyeza. Sasa nakumbuka button ya register nimeipa name ya nini?
Hii nimeipa name submit. Name hii ni kama vile nini ID. So if imekuwa clicked, manake kuna value ndani yake. If is set, if is set yu hapo variable post. Hii form imekuwa sent kwa method inaitwa post, na mimi naipokea kwa method inaitwa hiyo hiyo post. Lakini ikiwa tu button hii ya submit imekuwa clicked ambayo ina name ya submit, so hapa naandika submit. Yani naandika name ya name hii ID ndio maana yake. Ikiwa imekuwa clicked, basi hizo data zipeleke kwenye database. Haziendi vivi mpaka ufanyaje? Mpaka utengeneze hapa just a variable. Variable kwanza itakuwa inachukua email, ya pili phone number, username, password na role. So mimi nitachukua hizo, tutatengeneza variable phone, variable email equal to null kwanza, then if natumia ile ile set kuweza kupokea email variable just ya post hapo, then email. Sasa hii email iliyopo mundani hii, ikiwa kuna value kwenye method iliyotumika kusend hii data ambayo ni method yenyewe ndio hiyo global variable ambayo ni post, endapo ndani yake kuna email ambayo ndio hii kwa tuna hii hapa ndio tunaichukua name, sorry, hii hapa name ambayo ndio hii. Ikiwa ina value ndani yake, basi tunaifanyia initialization mundani. Ikiwa haina value, basi itakuwa nini? Itakuwa ni null. So tunasema variable email ni sawa sawa na variable post, tunaichukua ile email, ile name pale, kumbuka ile name, kwa sababu procedure ni the same kwa zinazobakia. I just ku copy na ku paste hapa. Kwa hiyo itachukua phone number, so just badilisha tu hapa, andika phone. So phone na hapa na kwa phone. Phone na huku na kwa just a phone. So kumbuka hizi hapa ni variable, lakini hizi ni name, ni name ambazo zinatoka hapa kwenye hizi hapa names. So usichanganye kati ya variable pamoja na name. So nakopa the same code na paste hapo. Kwa hiyo hii sasa itachukua username. So username, so just ku copy hapa, so paste mundani username ni hapo, na hii ni username ni hapo, na hii ni username. So ya mwisho ni password, so just ku copy hii hapa, so nakuja ku paste hapa chini. So hii inakuwa ajili ya yenyewe, kwa ajili ya password. So password, so just ku copy na hii, so just kuandika hapa password, hapa password na hapa password. So now tushatengeneza variable kwa ajili ya kupokea hizi value. Kuna ya mwisho tumeacha ni role. So tumalizie na hiyo role. So just we copy hii hapa. So just kuja we paste. So hii itakuwa ni role. So just we copy, just we andika tu hapa role. Yes, na hapa ni role. Na hapa hii ni role. So now tunaandika SQL statement kuselect, kuinsert, sorry, kuinsert data. So baada kusha kujaza kila kitu, email, phone number, username, password na role, kubonyeza register, data zije katika hii table hapa, na tayari tumeshatengenezea variable zenyewe ndio hizo. Na utaandika hii hapa quotation, hizo quotation baadaye uta terminate. Kumbuka hapa kuna brackets, hizi sije kuzichanganya. Hii brackets ni hii hapa, if statement ya button imekuwa submitted. Hii bracket ni hii hapa, na inakuja kuwa closed hii hapa. So humu ndani ndo naandika hivyo vitu. So tutaandika hizo quotation then uta terminate, then tutaandika SQL statement ya kawaida tu hapa. Kwa hiyo tutaandika hapa SQL statement select or sorry, insert. So lakini kabla ya kuinsert data, nitakuwa tu check huu user kama amesha kuwa exist, kama ame exist. Maana sometime unaweza kusajili user kama msajili mara 4, kumbe user huyo kwenye system yupo. So natakuwa tu check kama huyo user yupo, basi tumwambie huyo user yupo, na kama yupo basi afanye registration. So taandika hapo select from table inaitwa users where email hii ni column kwenye database. Nataka tufanye to relate kwamba
email address hii iliyopo humu ndani. Je, ni sawa na hii ambayo ataingiza hapa? Hapa kama ni sawa, basi huyu user tayari ameshakuwa registered. So na of course email ni huaga ni unique, hamna email ambazo zinafanana, na phone number kila moja na ya kwake. So zote mbili, email pamoja na phone number, hatakiwi hazitakiwi kujirudia, kwa sababu hizi zinakuwa ni unique kila moja na namba yake ya simu. So nasema select all from users where email, yani hiyo column ya email kwenye database ambayo ni hii, ni sawa sawa na kile kitachoingia hapa ambacho tumetengenezea variable kule juu, inaitwa variable email. So ni sawa sawa na variable email, na unatumia end ili zote zi return true and a phone. Mboga phone hii ni just a column kwenye database, hii hapa inaitwa phone, ni sawa sawa na kile kitachoingizwa hapa. So kama zimemechi, maana yake huyu user unamsajili mara ya pili. So hapa unaweza kutumia o, so tutumie o yetu o kimoja wapo kikiwa true, yani ikiwa email, ikiwa phone yoyote ile ikiwemo, maana yake huyu user tayari, kwa sababu kila mtu ana namba yake ya simu. Au phone ni sawa sawa na just persona variable phone ambayo ipo pale juu. So hii tumeandika ni query, kwa lazima tutengeneze variable. So variable SQL sawa sawa na select. So hapa tunakuja kutengeneza variable ambayo tutaipa jina variable users, result sawa sawa na MySQL I underscore query. Hii hapa method query, nachagua method hii hapa, na inadai argument mbili. So inadai connection to refund, inadai na variable SQL ambayo tumeandika. So query nzima SQL hii tuliandika hapa ishakuwa stored kwenye results. Kwa sasa tunasema hapa if my SQL I hapa underscore number of rows, na itumia number of rows hii hapa. Then hapa tunapitisha variable results hii hapa. So kwa ufafanuzi ni kwamba hii hapa ni SQL statement, ukiexecute inaweza kaleta columns, yani of course nadhani concept inafahamika vizuri, kwa sababu hii ni SQL statement ya kuselect data kwenye database. Kwa ni kiexecute kwe kwenye MySQL italeta data ambazo mimi nitakuwa nimeziingiza. Mfano hapa nitaingiza where email ni sawa sana email ambayo nitaingiza, au phone ni sawa sana phone ambayo nitaandika phone number ya kawaida, ni query ya kawaida. So inaweza kareturn row zaidi ya moja. So ikiwa number of row ni greater than 0, manake huyo user yupo kwenye system ambaye taarifa hizi zimematch tulizoandika hapa juu, of course ni email na phone number. Kama ni hivyo, basi just echo registration failed. So registration failed because the user already exist, user tayari yupo, so unaja ku register. Maanake else, maanake huyo user hayupo. So now else, maanake kwa sababu hiyo ilikuwa ni if statement, isha cheki kama yupo, of course registration itaishia hapo, maanake kinyume na hapo huyo user hayupo. So tuna insert data, so insert into users, then hizo columns ni zipi? So column ya kwanza itakuwa ni email, tuna insert value sasa kwa sababu user hayupo. So email, phone, username, role, password. So tuna insert data kwenye hizo columns. So email inofuata ni phone, just write phone. So inofuata ni username, so username. Inofuata ni role, inofuata ni password. So values zenyewe ambazo tutazitumia kuingiza data, values ni zile variable ule juu ambazo zinakuwa ndani ya quotation hizi. So variable ya kwanza ni email yako, alafu unaweka mkato wako hapa. Variable ya pili ni just a phone, inakuwa ndani ya quotation hizi. So just write variable phone yapo. So nafuata ni username, so yes, username yapo. Inafuata ni role, so just write variable role yapo. Inafuata mwisho ni password, so just a variable yes, na
password gap. Mwisho wa siku unakuja una terminate hiyo statement yako up. So now bado tunatumia variable result. Sasa hii result kwa sababu tushaitengeneza hapa juu, hii hapa hapa tunaipa result 2 ni sawa sawa na mysqli underscore query hapo variable con hapo. Then argument ya pili ni hii query ambayo tutakuwa tumeandika hapa, hii insert into. So lazima tu yasana variable sql 2 iko tu hiyo query tuliandika. So hapa naja niandike variable sql hapa 2, then naoja na terminate. So natumia if condition kuangalia kama data zimeingia kwenye database. So if variable result 2, variable result 2 hapo ni sawa sawa na 2, maana yake hii ni boolean expression ina return true. Of course kwenye boolean expression statement ya kwanza inakuwa ni 1, of course 1 maana yake ni true. Ya pili inakuwa ni 0, 0 of course ni false. So hapa kwa sababu ni true tutasema echo. Then just write a message hapa, you have a successful register, of course register. Hey. Else manake hiyo kweli imefeli. So echo on echo registration failed. So please try again. Okay, now terminate. So program hii tushaisha, tushatengeneza tayari. So kinachobaki ni kufanya registration. So nitakuja hapa kwenye ile form yetu, nita refresh. Yes, kwa refresh na hii. Yes, yep. So email labda Juma. Yes, kulikuza Juma at gmail.com. Phone number labda namba ya simu ni 1111 mfano. Username labda pengine ni Juma. Password ni 12345. Role huyu ni admin. Yes, like admin. So hii ndio email yake. So nikibonyeza register, nitoa message kwamba you successful register. So nikija kwenye database huku niki just ku refresh, nikibonyeza browse, huyu hapa Juma namkuta, details zake hizi hapa zimeingia. So nijaribu ku register tena email ile ile the same, nikibonyeza labda phone number labda hiyo, password hiyo, role labda ni admin. Unaweza register, inaambia registration failed, the user exists kwa sababu ile email niliweka hapa imesha exist. So email tu tufanye email inaandika nyingine labda ana at gmail.com, lakini phone number naandika ile ambayo ipo kwenye system 1234 ambayo ni phone hii hapa, kwa sababu kila mmoja ana phone number yake unique. Kwa tunategemea user ni yule yule kwa sababu phone number ni so mfano role ni hiyo. Mfano unaweza register, nasema registration imefeli kwa sababu user yupo. So ukitumia all kwenye hii statement yetu, kwenye hii select all from users where email sawa sana email variable ya juu kule au. So au manake kimoja wapo kikiwa true, manake hii ni kama logics, kimoja kikiwa true manake ni true, kimoja kikiwa true ni true. Okay, so user kisha kwa mifanikiwa kujisajili, natakuwa tumwekee sehemu sasa hapa afanyaje a login. So now wapi ambapo hapa, so hapa tena tutasema echo. Yaani tutaweka hivi, alafu humu ndani tutaweka button ambayo itampeleka kwenye page ya login. So tutatengeneza link href sawa sawa na login.php. itakuwa namna hii hapa, naandika tu login namna hii. Href ni sawa sawa na login.php, alafu hapa na close. So naandika hapa login, alafu just ya na close hiyo link yangu inakuwa namna hii. Okay, so niki save changes, nikija niki refresh email labda hii ndo email, phone number labda ni hii, username mfano na password labda ni hii, role labda ni admin. Nikimeza hii hapa, unaambia you successful register, zina naambia login.
So nikibonyeza hii button ya login itakuwa nipeleka katika page ya login, kwa sababu tujitengeneza ngoja tuitengeneze. So na just kuja hapa kwenye file na click new. So wewe kwa kama unatumia notepad plus tutengeneza new file la PHP, then na click create, then file langu hili na save, just save na save pale pale kwenye ile directory, afu naandika login login.just.php. So waje uchague file extension PHP hapo ya login. So hapa nitatengeneza tena form ya HTML. So just katika body, sorry, ni ndani ya body hapo. So just na form form action, ni action maana yake form hii itabaki hapa hapa, si peleki popote. So form action iko tu taka is hash, then method iko tu posting, just like it post hivi. By then nafunga form yangu na kuna mbaya kwa home ndani, nitaweka aingize username, aingize na password. So input type, input type, input type hii itakuwa ni text, placeholder, sorry, ni kile kitachoonekana ni sawa sawa na username. Then just name ni sawa sawa na username. By then nakuja hapa na nafunga hii, so just like break, break, yeah, that's just the copy, just we paste chini. So hii itakuwa ni input type, text placeholder, password. Name hii itakuwa ni password. So na button ya kubonyeza, ambapo utaibonyeza hiyo button, just kwa sababu kwenye register nishai itengeneza hiyo button, utaja kuikopi tu hii button ya submit hapa, kwa sababu nishai itengeneza. Na hii kwenye ujima ni page login, zini mwajibu ipaste tu hapa. So hii button ni manake value nitabadilisha hapa, nitaandika login kwa namna hii. Sasa form yangu ndio nimesha tengeneza tayari. Okay. So nikija nikirun hii form, kija nik save changes, nikija nika refresh. Nikirudi back hapa nikitaka kuiona hii form yangu, ngoja kuipata hii login.php inaonekana namna hii. So ndio kuingiza username, aingize password. Zikiwa amepatia aweze kulogin, akiwa amekosea asilogin. So hapa hapa nitatengeneza kodi za PHP. So utakuja hapa andika kodi za PHP baada ya ku close hii form. So just take PHP, alafu ndakuja hapa nitai close namna hii, kisha nitafanya connection. Connection yenyewe ni kama hii nilofanya hapa, baada ya kufungua PHP nilifanya nini, connection. Sasa inapendeza zaidi hii connection, sio kila sehemu tukawa tunafanya connection. Una copy hizi kodi hapa, unazikat hizi za connection, unakuja kwenye unatengeneza file jipya. So unatoka kwenye new file la PHP hili hapa, unafuta hizi kodi za HTML kama umesha unazo program utazifuta, kisha ile file unaisave kama connection, unaandika connection, connection, afu utaenda kuliinclude pale. So hapa file extension.php, so just we save connection, then una just kuandika hizo tag za PHP, save PHP, na hapa una pause, then una just kuipaste hii hapa. So unakuja hapa katika sehemu hii ambayo tumeiondoa hiyo connection, kwa sababu itarani error kwa sababu connection haipo. So unaandika including, una include ile file, file gani, connection .php. Kwa hapa ni kama zile code umeziweka hapa tu, of course ni kama umeweka zile code kwa sababu include. So unakuja kwenye login na kwenyewe basi na paste hapo, kisha nakuja kusema if variable con. Of course unaona ameshaiona variable con, lakini kumbe variable con ipo kwenye file gani, ili hapa la connection. Hii kwa sababu nimeinclude, maana kila kitu kilichokopo hapa kwenye hii connection na hapa kipo. So if variable con hii hapo, kama connection imekuwa successful basi ingia huko ndani, lakini kinyume na hapo connection haijakuwa successful. So utakuja kwenye else hapo, utasema echo a connection failure. Of course inapendeza zaidi hapa mwisho, my tag ya PHP close connection. So my sqli underscore close, close, close nini, variable con, then yes. Okay, tuendelee. Ikiwa connection imekuwa successful, so hapa unaandika kodi za PHP ku select data kwenye database.
zitakazo match na hizi hiyo username na password. So endapo button hii ataibonyeza ya login, ndo tuangalie hiyo username na password. Na hiyo button ya login ina name ya submit. So na principle ni zile zile, if is set yapo variable, of course ni posting, sorry, variable posting yapo, then submit. Na hii sio ya kukalili, naweza nikaandika hapa name, nisiandike submit, nikaandika name labda pengine jina lolote peleka. Sasa hivi no problem. Kwa maana yake hapa na kwenye nitakuja nitaandika peleka hivi. Haina shida yoyote. Kwa sababu inakuwa ni kama ID. So lakini kufuata standard za design lazima uandike tu hivi submit ili mtu mwingine akija kuisoma programu yako aweze kuelewa. So ukiandika peleka, wengine hawajui Kiswahili na hii programu unaweza kashare kodi na mtu ambaye hajui Kiswahili. Kwa neno peleka itampa shida. Kwa utumia standard. So submit. So now ikiwa amebonyeza hiyo button ya submit, sasa ndio mtu atengeneza variable kama mara ya kwanza atachukua username, ya pili atachukua password. Kwa sababu tushatengeneza hapa, basi haina haja kuzirudia. So na just kuzikopi username hii tayari ipo na password hii tayari. Yes, kuzichukua. So na uja hapa kwenye login na just kuzipaste hapa. Tayari. Kama zilivyo username na password hizi hapa. Mon. Okay. So naandika SQL statement. So naandika hizi quotation then terminate. So naandika hivi select all from users where username ni sawa sawa na variable username yako. Then password end lazima zi return true. Hapa hakuna kuandika all. Tunataka username na password ziwe correct zote mbili. So lazima utumie end. End maana yake lazima zote zi return true. So end password. Hii where username, hii username ni column. Ni sawa sana variable username ni hii hapa variable ambayo ameingiza hapa. Ameingiza hapa. Ambapo ndo hapa kwenye GUI ni hapa. End password hii ni column. Column maana yake, na tunaposema column maana yake ni hizi huku columns. Kwa tena kuangalia kwenye hii column password hiyo ni sawa. Hapo ndo maana yake hiyo. So end password ni sawa sawa na variable password itakuwa hivi. Kama kawaida tuna store result yetu kwenye variable result. Sasa mysqli underscore query zeni hapa napitisha variable con variable hii ambayo ni ya query. Kwa hapa tutatengeneza variable sql equal true, na hapa tutaingika hiyo variable sql itakuwa hivi. So itakuwa hivi. Okay, now so hapa sasa ndipo mambo yanapoanza. Hapa ndipo user anaanza kumidentify kwenye page zote atakazotembelea. Kwenye website kuna concept moja, of course nikiandika hapa notepad naitwa maintain user state. User kisha kwa login, kwa mfano kama unapokuwa umelogin Facebook, ukiwasha computer tena hutaambiwa login, itafunguka yenyewe Facebook. Maanake user state imekuwa maintained. Kwa user state tuna maintain kwa kutumia technique mbili. Ya kwanza inaitwa cookie. Ya pili inaitwa session. Powerful sana inatumika ni session kwa sababu hii ni server side. Cookie ni kwa upande wa user. Ozi tutaoje kuangalia siku nyingine cookie inatumika, lakini session hasa ndio inatumika ku user anapokuwa na login. Cookie yenyewe kazi yake ni kutunza time. Kwa maana user abakie kwenye system kwa muda gani, afu ukipita huo muda asiendelee kuwepo session na ni cookie inakuwa expire. So if tunaangalia sasa hii huyo username na password, je, kwenye database vipo? If mysqli underscore number of rows hapa, number of rows variable results ni greater than, hii nishaelezea kumbuka, maana kama ni hivyo huyo user yupo, kama hivyo huyo user yupo. Else huyo user maana yake hayupo. So na echo incorrect username or password.
Hapa kama user yupo, tuna tufanye kitu kimoja. User kisha kuwa mikuwepo, kitu cha kwanza kabisa unacheki role yake. Maana hapa tumesha verify yupo. Unacheki role yake kwenye database. Je, ni admin au ni seller? Hii value inaingia kimakosa. Ni admin au student. Of course role hizi kuna admin, kuna student, kuna instructor. So hapa ndio unapocheki kwamba sawa, number of rows, baada ya kuandika query number of rows ni greater than 0, so I just kucheck hizo row. So utaweza kucheka kutumia function ifuatayo. Tunatengeneza variable inaitwa variable row, tunaiasani na hiyo function tunayosemea. Ni sawa sawa na sqli_fetch. Fetch hapa unaichagua function hii. Mundani napitisha query yako ambayo ndio ile variable hizo. Hapo. Alafu una terminate. Alafu unasema hivi. Hapa unaangalia sasa role ni ipi. So natengeneza variable, naandika role. Kuangalia role ya user ni ipi ili niweze kumpeleka kwenye page ambayo anatakiwa aende. Variable role ni sawa sawa na variable role ambayo ni hii hapa. Variable role ambayo imefetch ndio kwenye database. Hii inatumika kufetch taarifa kwenye database. Then kwa sababu zinakuja katika mfumo wa multi-dimension, basi naiweka hii. Then naikamata role. Hii ni column kwenye database sasa ambayo ni hii hapa. Of course nadhani hapa imeleka. Hapa nimesha assign. Alafu unasema tena variable wa username. Variable username ni sawa sawa na variable row hii hapo. Alafu na capture username kutoka database, so just andika username hapo hii hapo. By then na terminate. Alafu nina store taarifa permanent kwenye kitu kinaitwa nini, session. Kwa session lazima uje restart kabla hujaandika kodi zozote, lazima yeye aanze kuexecute kwanza. So unakuja juu kabisa hapa naandika, kwa sababu PHP hapa ni hizi kodi za HTML, so lazima nifungue PHP hapa mwanzo. PHP then just kuja kwa close hiyo PHP hapa. Alafu nasema hapa session, of course itatokea hii hapo. Then of course ni underscore start hii hapo. Then hapa nakuja na terminate ya session start. Nikishafanya hivyo, basi hapa ndo nakuja kuitengeneza hiyo session. Session yenyewe nakuja kusema hivi, just hapa kuandika comment, now initialize session. Hapa ndo naandika session. Nasema hivi variable session, of course hii hapa. Afu hiyo session inaipa value, yani variable session hii itakuwa ni username hii hapo, itakuwa ni sawa sawa na variable row hii hapo na terminate. Sasa hiyo variable row na capture nini, na capture email. So email hapa naomba kidogo makini sana. User anapokuwa na login, ana login kwa username na password. Akisha login, kitacho mtambua yeye aendelee kubakia kwenye system ni email address yake. Lazima, sio lazima hiyo email address inaweza kuwa hata na phone number, no problem. So hapa mimi nimeamua ndo ni capture email. Kitu kingine na capture nini? Na capture hii role yake. So nasema tena lakini okay, no problem, tuache kwa capture hii, tuichukue tu hii email ili nisije kukuchanganya. Sasa hapa tunataka tuangalie hii role, huyu mtu ni nani? Ni admin, ni student au ni nani? Ili kama student aende kwenye page yake, kwa sababu of course student ana privilege zake kama student ya ambazo zifanani na instructor wanapoingia kwenye system. So hapa naandika if statement, nasema if kumbuka role unisha ya assign kwenye column hii. If role variable role, sorry, variable role hii hapo ni sawa sawa na admin. Kama huyu mtu ameingia kama admin, then hapa namwambia sasa muelekeze huyu aende katika page ya admin. So nitasema header hii inatumika kufungua page nyingine. Afu naweka hizo quotation, afu naandika location,
location na kuna terminate kwa kuweka hizo colon. Na specify sasa huyu user aende katika page ipi. So naenda katika directory yangu, naenda katika logdiscc, naenda katika XAMPP, naenda katika htdocs. Kumbuka project yetu ndio ipo hapa. Connection ndio hii, login ndio hii, register zile page. Hapa ya kwanza hii itakuwa ni admin folder lake namtengenezea. Hii ya pili itakuwa ni student folder lake namtengenezea. Student hapo. Hii ya tatu itakuwa ni admin student instructor. Instructor folder namtengenezea. Hizi hama folder mengine ni mafolder tu ambayo yalikuwepo tu. Of course admin instructor na student ndo ninayozingatia. So ndakuja hapa nitamwambia ikiwa ni admin basi location mpeleke kwenye admin. Cause ni admin. Alafu humo ndani atakutana na page zake kama admin. Kisha nasema else if then adjust the role, Labor role ni sawa sawa na student. Kama ni sawa sawa na student, alafu just ni copy tu hichi kipande. Nimesahau ku terminate hapa yapo. Then nitasema header location, location itamwelekeza katika student. Alafu ataingia kwa student. Then na copy tena hii else if. Itakuwa namna hii. Else if role ni sawa sawa na instructor. Then header location namwelekeza katika directory ya instructor namna hii. Okay, so now of course nadhani paka hapo program imeshakamilika. Tuka test ku login. So tuingie. So to refresh. Tusha refresh. Yeah. So username Amina. Of course you user hayupo kwenye database. Password labda ni hizi. Incorrect username or password. So tuingiza username na password ambazo ni sahihi. Of course username ni Juma, password ni 1-5. So now username ni Juma, then password ni 1-2-3-4-5. Unaweza login. Kuna error somewhere line number 38. So line number 38 una error. So just okay, ni ma SQLi hapa samahani. SQLi. So save changes njo come to refresh. Okay, unaona ameshaenda kwenye page ya admin huyo. Sema hamna kitu, ameingia katika directory. Okay, so now turudi back, tutengeneze hiyo page ya admin. So uje hapa chogo kwenye the new na kwenye the PHP. The hii itakuwa ni kwa ajili ya admin. So hapa naandika kwenye hii, hapa naandika admin. Okay, so now nakuja kwenye board hapa ndipo nitaweka hizo kodi zangu. Huku juu kumbuka hii ni page ya admin. Sasa amesha login kama admin. Kama hapa kwenye registration kumekuwa successful, naanza na admin, tutatengeneza ya student, tutatengeneza instructor. So hapa so hii na save file langu, nalisave. Nachagua file extension kama PHP hapa alafu naandika index my index.php, alafu ni directory ya admin, nalisave mu ile index, itakuwa ni namna hii. So hapa na start PHP then session start ni session underscore start hapa. Hakikisha umestart line ya kwanza kabisa katika programu yako, umestart juu. Alafu nikisha start, kabla sijafunga hapa kabla sijafunga, nasema hivi ikiwa variable session, kumbuka hii ni global variable session hapo, variable session yetu, kumbuka kipindi na login tuliipa value hapa session ni wapi, somewhere here. Variable session yetu ni hii hapa, tumi initialize na value inatoka kwenye database ambayo ni email address. So hii ndio tunai consider hiyo hapo ndani, kwa sababu variable session ni global. Kumbuka kwenye PHP kuna global, kuna super global variables.
So ndakuja kwenye index hapa, nitaitumbukiza hivi. If variable session hii, kumbuka hii ni boolean expression. Ni boolean, maana yake ina return nini? Ina return true. Ikiwa ni true, natengeneza variable hapa, nasema variable current user. Variable current user ni sawa sawa na of course na hii variable session username, sawa sawa na hii. Yep. Yeah. Itakuwa ni hivi. Hapo nadhani nimefahamiana. Okay. So huku chini kwenye body kutakuwa na mambo mengine ambayo utakuwa umeyatengeneza. Of course mambo ya design, kila mtu ana design ya zake yeye anazotaka yeye. Lakini mimi hapa nataka ni print kitu. So tatengeneza just div style. Div style is equal to padding. That's padding labda 30 pixels. Then of course the background, hii ni inline CSS background. Of course nichague background color. Background color labda sawa sawa na hii. Then radius, border radius just choose 5 pixels namna hii. Afu juu yangu hii hapa naifunga. So humu ndani nakuja ku display sasa huyu user ambaye amefanya nini, ame login. So hapa nitaandika paragraph, maana yake ni paragraph p, au nitaandika heading 1. So just heading 1. So heading au heading 3 hii hapa. So heading 3 style, unaweza ukaipa style heading 3 style. Style equal to color, just tell you color. Color ni sawa sawa pengine na blue pia. Yeah. So hapa nitaandika kodi za PHP, just PHP, PHP, and then just apply. Ndazi close hizo kwa PHP. Humu ndani nitaandika echo, echo, then echo, nile ku echo by current user ambaye ame login kwenye hiyo system. So just kuja ku paste hapa. Just kuja ku terminate. Okay, so now nimesave changes tayari. So sha save changes, sha save. Nakuja kuirun sasa hii program yangu. So nakuja hapa na hold back na refresh. Of course ni login hii hapa. Username of course jina ilikuwa ni Juma. So rest Juma. Then the password ni 123345. Unaweza login. Email ni display nini? Ime display email yako. So rudi back ya kwenye register. So tusajili user mwingine ali@gmail.com, phone number 123456, mfano ndo phone number hiyo. Username ni Ali, username hii, password ni 123456, role student, huyu ni student. So nikisha bonyeza hivi register, amekuwa registered. Nabonyeza hapa login. So username ni Ali. So na password ni 123456. Nikimaliza login, umeona yeye hana alipoenda, amekuja kwenye student, lakini kwa sababu page ya student haijakuwa created. So nitachokifanya, nitakuja hapa kwenye admin, nitakopi file ya index ile hapa, nitarudi hapa nyuma kwenye student, just nitali paste kwa sababu kodi ni zile zile. Nitakuja hapa, nita refresh Ali hapa, nimesha login kama nani, kama Ali. Okay, so the same procedures. Ndiyo kuli copy hii hapa na kuli paste katika kwenye of course kwenye instructor hii hapo, na rudi back. So nikirudi back hii hapo, unaona hapa nimesha login kama student. Sasa siruhusiwi tena ku login. Kwa mfano hii naikopi hii link, inaweza kukopi kama hii, ni copy, fungua tabu nyingine afu just paste afu click enter, utaona umekuja hapa hapa. Kwa nini? Kwa sababu nime maintain state ya user, lakini ukilog out, of course tutengeneze page ya kulog out. So nitakuja hapa kwenye hii index, of course hii ni ya admin, so tutengeneze sehemu ambayo anaweza kalog out. So hapa unatengeneza page ambayo atafanya nini, unatengeneza
kodi ambazo ataweza kulogi kulogi out. So hapa natengeneza button input type sawa sawa na au niweke linki, of course tuweke linki itapendeza, like a h r e f ni sawa sawa na of course ibaki hapa hapa, so ibaki hapa hapa asiende popote. Alafu namwambia sasa hapa logi out, logi out now for example. So hapa unatengeneza variable ndani ya hyperlink, unaandika hivi alama kuuliza, alafu unaandika id ni sawa sawa na kuzi, tuandike id sawa sawa na log out. So hapa itakuwa namna hii, log out kwa hivi, log out id itakuwa log out, alafu hii tunai na just kuiondoa. So nadhani kama sijakosea naweza tuifute tuandike upya. So just ya a h r e f h r e so tuandike ili file la index, of course index.php ambapo tupo index.php, alafu hapo unaweka alama kuuliza, unaandika id then id sawa sawa na log out, alafu na namna hii then unaandika pa log out, atakuwa hapa sasa anafanya nini, ana log out. So niki save changes nikaja nikarefresh, utakuta ukuta hapa log out yenyewe. So ukibonyeza log out ina umeona inapeleka katika page hii ya ku log out, of course kwa sababu ni hii hii. So nataka niipokee ili huyu mtu aweze ku log out, so nitakuja hapa chini kidogo hapa tengeneza kodi za PHP PHP zeni hapa nitakuja nita just ku close PHP. So just ku close your PHP, kisha nitaipokea sasa hii variable. Hii ni variable nimepitisha ndani ya linki, so nitasema hapa variable of course estimate if I set is set variable, tunatumia get sasa kwa sababu tuna get value kutoka katika hii hapa link. So yenyewe inaitwa nini, inaitwa of course ni id, yes of course ni id, I'll just use id hapo. So tukisha kwa tumia get value kutoka kwenye id ambayo hii hapa ni log out, of course kama sijakosea, then tunasema session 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 ya bot, kitu kama hicho, hii session ambayo watu wametengeneza una tuna ya bot. So hebu tujaribu ku save changes. Tukisha ya bot basi una redirect, una mdirect kumtoa katika hii page. So unatumia header then location location na namna hii arudi katika faili la login ambayo ulipo nyuma. Kumbuka tupo kwenye directory ya admin hii hapa, kwa arudi nyuma aje kwenye faili la login hii hapa. So maana yake arudi nyuma namna hii, afu nasema pa login .php cozy php then hoja hapa una just terminate namna hii. So just save changes, refresh cozy juma password ni 12345 cozy ni hapa. So nikikopi linki nikimtumia mtu aweza karudi, yani nikiingia tena hainidai, unaona hainidai. Nikilog out nikichukua ile linki nikiipaste tena, inatakiwa inirudishe kule. So hapa maana yake itabidi tuweke else, maana yake huyu user hayupo. So tum direct kwenye page ya login, so just paste hii ya paste menu. Okay, so now rudi back, so localhost login, so as right here Juma
then password ni 1 2 3 4 5, ameweza login, ameingia, ni copy link na just ya log out. So nikija nikipaste tena somewhere hii link, nikipaste hivi ilikuwa nimesha log out. Sasa hapa of course kuna syntax itakuwa tumezikosea. Okay, now hapa ni section destroy, samani ni session destroy, of course ni hapa sio about session destroy. Yep. So now sasa hivi copy link then user aingie hapa, ni Juma, password 1 2 3 4 5. So akimeza login, yep, akimeza log out, nikienda tena kwenye page ile ile ni page inarudisha hapa hapa. Okay, so just copy the same code then kwenda kwa paste kwenye software htdocs kwenye instructor. So just paste hapa kwa instructor then just paste tena kwa kwa student wapo. So fungua student, just paste hapa kwa student. So now kila mmoja ataingia kwa privilege zake. Kwa mfano student hapa ni nani? Ni kozi, ni refresh hapa, student ni Ali, password 1 mpaka 5. So ni hapa, so let's log out. So nikiingia hapa nikiandika Ali, of course 1 2 3 4 5, weza login nambia Ali yapo 1 2 3 4 5. Niki log out inaleta hapa, nikienda kwenye ile page siwezi nikarudi tena sababu nilisha log out, so ina clear ile session. So mara baada ya user kuwa amesha log in 1 2 3 4 5, kwa kila mmoja ataenda kwenye page yake. Huyu ameingia kama student. Nikija hapa nikibadilisha, nikiandika Juma, Juma huyu ni admin. Niki log in na Juma, lakini hapa ameenda kwenye page yake ya admin. So hapa atakutana na privilege zake, na hii ni session kwa ajili ya kumtambulisha. So now hapa kwenye ku login, of course ni kwenye login hapo, unaweza kutengeneza variable nyingine, of course ni hapo ni variable session, of course ni hii. So na just kuicopy hapo, kisha nakuja na paste, then hapa naandika role, just like role, then ikachukue role ile column ya role. So unakuja hapa katika index of course ya admin, kisha ninakuja ku display pia na role. So hapa nilipo echo, so just ku echo tena, so just hapa ku echo variable session. Session row. So hii hapo naweza nikai print row. So now hapa naweza kaandika your row is, so itakuwa printed. So just nadhani wewe ni admin, so just please uzi swali na your row is student. Just copy this code student then kuzipaste katika admin. So now paste hapo na just kuzipaste kwa instructor. So instructor huyo hapo, so just kuzipaste hapo. Yep. So now so akiingia Ali, of course Rose is student, akiingia Juma then 1 2 3 4 5 your role is admin. So nikisha kwa nimeingia na niki log out, siwezi kurudi pale pale kwa sababu nikienda haiwezi kurudi kwa sababu nisha log out. Okay, so now unaweza kurudi back, tusajili user ambaye tutampa privilege ya instructor. So njoo kwenye register, kwa register hiyo hapa. So email email demo hapa mfano at gmail.com, then phone number hapa ni hii, username ni James example, password ni 1 2 3 4 5 mfano, role huyu ni instructor, then
unabonyeza register. So na login James, username ni James, password ni 12345. So unabonyeza login, anambia your role is instructor na admission. So just unabonyeza log out na uli hapa. So concept iliyobaki hapa sasa hivi ni kufanya data validation kwa kutumia JavaScript. So hiyo ni just a simple, just kwenye page ile ya login hii hapa. Kwenye page ya login utakuja katika page ya register, sorry. Utakuja hapa juu. Hapa juu kabisa kabla ya form kuwa created. Hapo, hapa then ta just ku tengeneza div ID, type ID, ID itakuwa ni sawa sawa na error, yaandika tu error ya div. So baada ya kuandika kitu kama hicho, then ninakuja hapa kwenye form, nasema on submit. On submit sawa sawa na return validate, sababu ni function na inakuwa ni call. On submit maanake kipindi na click form ifanye kwanza validation. So kama kawaida tutaje kutengeneza script za Java hapo, za JavaScript namna hii. Kisha natengeneza hiyo function. So function kwenye JavaScript unaiandika kwa jina la function, hapo unafuatia na function name. Hii function ni keyword, kumbuka function name ndio ile validate ambayo tumeliitani kule katika form. So just hapa kuitengeneza, sababu ni function lazima itakuwa na body. Yep. So natengeneza variable yangu nitaita error. Sasa na document but kumbuka ile ni ID tulipa, get element by ID. So element yenyewe inaitwa ni error. So tuna get first name, so just have f name, email, sorry, tuna validate kimoja tu email. Sawa sawa na document dot forms forms, then tunaingia katika object, parent object yanaitwa form ambayo tulisema inaitwa form 1. Kumbuka ile form hapa ni persona, inaitwa form 1 hii hapa, name form 1. Kumbuka page ya HTML au page ya PHP ni hypertext document. Kama ni hivyo, yenyewe tu ile yenye page ni document. Sasa ndani yake kuna sub members, HTML tags zile ndo sub members. Kwa hiyo form tag ya form ni sub member wa object anaitwa document. Sasa kwa kesi kama tunazungumzia hapa, hii form itakuwa ni parent, lakini hizi input type text zitakuwa ni member, mama yao atakuwa ni hapa form. Kwa ili uweze kumpata email lazima upite kwanza hapa katika, ndio maana ya DOM concept, document object model. Unaenda katika mfano hierarchy kwa fulani, kwa lazima uanze na form uje umtafute email na wengine wote wa ndani. So ndio hicho ninachokisema hapa. Unaona document lazima uitafute form 1, alafu unaingia ndani unachukua email, lakini hiyo email unachukua ile value ya ndani ambayo imeingizwa mule. So if email kama hajajaza sasa na empty, tuna display sasa error. Kama hajajaza email tuna display error kwenye ile div yetu ambayo tulitengeneza. Of course div yetu ni hii hapa, tumeipa ID ya nini, ya error. So na hapa tulishaifind error. So now error dot ina, of course kuna method moja inaitwa ina HTML. Sawa sawa na ingiza email, then kwa sababu hajaingiza email hapo anambia return false ili form ile isiendelee kuload. Manake na validate kingine cha mwisho, hiyo wengine unaweza ukamalizia mwenyewe. So hii email itakuwa sasa ni username sasa na form 1, then unachukua ile name ambayo ni username na hii. Then maana hapa nitakopi hii afu nitaandika tena if statement nyingine hii hapa, lakini hii itakuwa sasa ni username. Ikiwa ni now basi the same code itakuwa ni zile zile, naambia sasa ingiza username namna hii. So nikisave changes nikaja nikaja rudi back hapa kwenye form yangu nika refresh, nikibonyeza register anaingiza nini, email. Nikiingiza email, nikiingiza register anaingiza nini, username.
Sasa hizi message zinatakuwa zionekane nyekundu. Kwa nitakuja hapa katika form, katika divu yangu ile hii hapa. Kwa vile hii hapa juu nitaipa CSS inline CSS, kwa sababu inline CSS ipo za aina tatu: kuna inline, kuna internal na external. Inline ndo naandikia huko ndani ya tags, internal naandikia kwenye header, kwenye head, external na kwenye file ya nje. So style yako tu padding, just like unaweza kutumia ta bootstrap kwa ina shida. Padding of course nipe 20 pixels namna hii. Then background of course background color, nachagua hapa kwenye color picker yangu rangi hii hapa ya red. Background color itakuwa ni hii. Then color maana itakuwa ni rangi za text. Color of course hivi. Then nachagua rangi ya white, color itakuwa ni white. Then hapa nakuja kuchagua radius border radius of course border yapo. So border radius of course hii ni chague 4 ya pixels. So now ngija ku refresh, unaona div yetu imetokea lakini ni kubwa. So labda tuipe, of course tuiache vile vile kwa ulefule. So maana yake sasa nikija nikiacha empty hapa kwenye email, kubonyeza register na ningeingiza email. So hii inatakiwa uifiche mpaka pale ambapo unataka uionyeshe. So nitakuja hapa nitasema kuzini hapa kwa 3 minute nitasema display zeni ya kutandika nanga zeni terminate. So nikija niki refresh display nani, unaona imepotea. So kipindi nataka ni display hiyo error, nitakuja kwenye hiyo JavaScript hapa nitasema sasa hiyo error dot style, hii ni style ya CSS dot display. Sa display huku naiweka iko tu block manake naifichua sasa hapo block, na hapo just block kwa namna hii. So nikija niki refresh hapo zikona chochote, lakini nikiacha empty nikimeza register, unaona ingiza email ndio inatokea. Okay, so endapo user amekuwa registered hapa, ukiingiza details, message hii nayo inatakiwa ionekane ndani ya nini, ndani ya div. Of course hii tuipunguze, of course ya hapa kozi hapa unaweza kuipunguza width. Width msikosea be aba 30% kama itakubali namna hiyo. Okay, so hizi message zote unaweza kuziingiza kwenye JavaScript of course ya hii registration field hii aliyo successful ku register tutakao ziingiza kwenye JavaScript. So tutengeneza method hapa chini kwenye hii script chini hapa tutengeneza function nitaita success namna hii. Then tutatumia hizi kodi zangu hapa, nitaje kuzipaste hapa. Kisha hapa nitasema registration successful. Lakini hii nitaiseti error dot style dot background color hapo. Background color hapa naipa sasa blue. Okay, so
Hapa sasa hii method inakuja kuikopi na kuja kuicall hapa kwenye hapa. So echo naifuta hii hapa na just kuandika script za JavaScript, then na hapa nakuja kupause script namna hii, afu na icall ya method yangu sababu ni ya JavaScript, lazima icall ndani ya JavaScript. Okay. Hii button na yenyewe kadhalika unaweza kaiformat ikaonekana kidogo ina rangi nzuri. So now to retest, just refresh, just kuingiza email mfano ni hii, labda hiyo at yahoo.com, phone number labda ni hizi, username hii, password ni 12345, role ni admin mfano. Unaweza register kozi ile method successful register. Kuna some mistake imetokea lakini no problem. Okay. So validation hii unaweza kuifanya kwenye login hapa, no problem. Hapa. Validation, login.